Nitaacha kuzungumza mazuri ya nchi yangu ya Tanzania kokote pale ambako nitadondoka kwa dunia hii, iwe Marekani, iwe Kampala, Uganda kule, iwe kwa Madiba, Afrika Kusini, bado nitaendelea kutamba kwa sababu natoka kwenye nchi ambayo raia wake ni moja ya raia ambao wanaishi kwa upendo na lugha ambayo tunazungumza ni Kiswahili. Hii inanifanya niendelee kuwa balozi mzuri wa lugha ya Kiswahili popote pale nchini Tanzania. Mimi naitwa Modizo, kinita balozi kutoka CMB Bright TV, utakuwa umetisha kinoma noma. Hii hapa ni live talent moja kwa moja kutoka Dar es Salaam, Tanzania. Ukiniona hapa jua basi kuna mgeni ambaye amehusishwa kwenye michongo hii hapa kuhakikisha tunakwenda kusapoti tasnia ya muziki nchini Tanzania. Hata mheshimiwa mbunge kutoka Muheza kule Tanga, nazungumzia Mwana FA, anafahamu hivyo kwamba ujio wa CMB Bright TV wenda umekuja kumaliza changamoto za washikaji zetu upcoming artist wa muziki wa Bongo Flava. Mzangu inakuwaje? Fresh mzee. Kama gari. Mwaka sana ba. Yeah. Karibu sana kwenye show. Nashukuru. Hapa kama kawaida yetu, kabla utambulisho unakutana na swali mzee wangu, alafu tunakwenda sawa. Uko tayari? Yeah. Ukitoa mkoa wa Tanga ambao unapakana na Mwanza, ni mkoa gani mwingine unapakana na Mwanza? Mkoa wa Tanga upakani na Mwanza. Umetisha mzee wangu. Yeah. Sasa hii kwa fursa tu niambie mkoa gani unapakana na Mwanza? Mkoa ambao unapakana na Mwanza, kwa haraka haraka naweza nikasema Tabora. Aina noma, kama ni kweli vipi? Moja ya nchi ambayo imeungana na nchi yetu ya Tanzania ni Zanzibar. Tushie kusoma hivyo. Nchi ambayo imeungana na nchi yetu ya Tanzania ikawa nchi moja. Ni Zanzibar. Hapana. Kweli? Yeah. Mimi sina majibu. Lakini uende kawa hivyo. Wewe uamini iko hivyo kwamba Zanzibar imeungana na Tanzania tukapata nchi moja? Mimi naamini muungano, ila Zanzibar sio nchi yani. Wakati wanaungana ilikuwa wilaya, mkoa? Wakati wanaungana ilikuwa ni mkoa. Yeah. Mkoa wa Zanzibar. Mkoa wa Zanzibar. Aina noma, mkoa wa Zanzibar uliungana na Tanzania tukapata nchi moja Tanzania, itakuwa imekaa sawa. Je, bwana unaitwa nani bro? Mimi naitwa EM Vankuva. EM Vankuva. Yeah. Hii jina fulani ina sound good hivi, lakini unaelewa maana ya Vancouver? Yeah. Manake nini kwa ambao wanafuatilia CMB Bright TV, ambao wamechili sasa hivi wanaitazama live talent, wanataka kuelewa maana ya Vancouver? Yeah. Vancouver ni mji fulani ambao uko mbele huko. Sasa ikaja kuzalishwa hii Vancouver kutokana na mimi ni Mr. Vancouver mwenyewe. Ushaifika lakini huko? Hapana, bado sijaifika. Kuna unasambaza upendo tu. Na wish. Aina noma mzee wangu, nini amebless Mungu sasa kwa kichwa yako? Mimi ambacho naamini Mungu amebless katika kichwa yangu ni talent. Ambapo tunahitaji sasa kupitia live talent hapa tuone Watanzania waweze kubariki na kukuonyesha njia wapi upite, wapi uweke mguu ili uendelee kufukuzia njia ya mafanikio. Una rap? Mimi naimba. Unaimba, si ndio? Una kazi yote ambayo iko official mpaka sasa hivi? Yeah, na kazi yetu ambayo inaitwa Rudisha Chio ni audio. Hem, tuanze tu kidogo tu kidogo tu alafu turudi kwenye mada yetu. Yeah. Bado najiuliza nini, kwa nini kimemfanya kajikata, ye wangu mimi duniani na akhera lishapa, sijui majini watu gani walomfanya pande kichate kwero ami dakatisin wakam. Inatosha mzee wangu. Ebana, if you have utapasa kama live talent. Bwana washikaji, mnajua watu wote ambao tumefanya ma interview hapo manini, lazima tuongee ukweli, tunaleta zile talent for real kutoka street kule na kuleta kwenye market ya Watanzania tuweze ku support. Mzee wangu, hii kazi ipo inapatikana mji gani? Yeah, hii kazi unaipata kwa for now, unaipata Audio Mark na YouTube. Yeah, ukisearch EM Vancouver, jina la nyimbo inaitwa Rudi. Kwa watu wanaweza wakai download, wakai enjoy na wakaimiliki, kushare, kufanyaje hiyo ruksa ya kwao. Yeah. Turudi kwenye game mzee wangu. Unafikiri nini ambacho kimekupelekea sasa ukasema naingia rasmi kwenye muziki? Kitu ambacho mimi kwanza nipo kwenye muziki muda. Ila sasa ndo nimeona muda ambao unafaa mimi kuanza kuingia katika muziki. Na ambacho kimenipelekea ni talent yangu. Yeah. Ah, unajai kwanza labda nitumie plan B kwenye maigizo, act kama jambazi, kama nani, alafu maisha yakasogea. Nikijiangalia sijioni katika kuigiza. Unajiona kwenye muziki? Yeah. Nafasi yetu iko wapi sasa mpaka sasa? Nafasi yetu kwenye muziki bado ni changa kutokana ndo tunaanza, lakini tuna imani tutafika ambapo tunaamini tutafika. Mtaani huwa wagumu sana kutusupport pale tunapoanza. Mtaani kwako wewe imekaaje? Mtaani kwangu, kwa watu ambao wananizunguka, ambao yani ni familia.
kwa sasa bado hawajachukulia serious issue. Kutokana na wao wanaamini sana katika elimu na sisi tunaamini katika njia zetu tofauti. Wanaona tupige pigia kelele tu. Aina noma. Sasa hivi wasanii wana enjoy kwa sababu clubs zimekuwa nyingi, night club na nini. Ushaweka wazo kwamba kutafuta night club moja ufanye nao shughuli ili uwe ukizunguka baadaye unatokea pale unadondosha show, maisha yanasogea? Hiyo ipo katika mpango ya, lakini hujajaribu bado? Ndio tunaenda kujaribu soon, ni siku mbele, yani ni siku mbili mbele hapo. Aina noma mzee wangu. Muziki ni kipakeji moja kubwa sana. Ili kupata namba kucheza hapa inahitaji juhudi mzee wangu. Una management ambao unafanya nayo kazi ambao hao watu wanahakikisha watakupush? Hapana, sina management kwa sasa, na mimi nipo tu kama solo artist, kila kitu nasimamia mwenyewe. Ushawahi kupanga foleni ya kupiga kura kiongozi yoyote yule wa kiserikali? Hapana. Why? Sipendi siasa. Lakini unapenda uongozi? Sipendi. Unapenda nini sasa? Sipendi uongozi kutokana uongozi ni watu wachache sana ambao wanaweza kumiliki uongozi katika vichwa vyao, namaanisha. Kwa hiyo yani wewe unaweza kuwa kiongozi kesho, lakini kwanza jinsi vile ambavyo ulikuwa unatamani uje kuongoza na unavyoongoza ni tofauti kutokana na manufaa yanayopatikana katika uongozi. Ah, okay. Unaamini katika elimu kaka? Yeah, naamini. Wizara ya elimu iko chini ya viongozi wa kiserikali ambao wewe hujawapigia kura lakini. Yeah. Unaamini hizi wizara zinafanya vizuri? Yeah, naamini zinafanya vizuri, yeah. Lakini uongozi wewe uamini? Sipendi uongozi. Yeah. Lakini viongozi wanafanya vizuri. Tuze basi jipange 2025 pale tupige kura kuchagua viongozi ambao watakwenda kutusemea madarakani, si ndio? Yeah, yeah. Aina noma mzee wangu. Malapap sasa hivi serikali inatangaza bwana. Tunanunua nyimbo za wasanii chipkiss. Kwenye maktaba ya kwako kuna nyimbo ngapi ambazo unajua hizi sasa ni biashara na kwenda kuiuzia serikali? Zipo nyimbo nyingi. Sema hii ndo kazi yetu ya kwanza ambayo tumeanza ku release, lakini nyimbo ambazo tunaweza kuapa serikali kama ikija kutokea zipo nyingi. Yeah. Hakika, na itakuwa biashara nzuri. Serikali itakuwa inabidi jipange kuhakikisha tunanunua nyimbo za wasanii chipkizi zote. Yeah, itakuwa biashara nzuri kwa sababu kuna sasa hivi vijana chipkizi wanajitahidi sana katika muziki wetu. Okay, ni tabia gani kutoka katika mtaa wako ambako unaishi? Umeniambia unaitwa IFUATAYO. Vankuva, mtaani kwako unajua kaka tabia bwana kamekuwa kero sana. Yeah. Mtaani kwenu ni tabia gani? Mtaani kwetu bwana sisi Kurogana Kwingi. Yeah, yani uchawi upo sana. Shingo naingia studio sauti haitoki. Yeah, ipo. Na hii tunashangaa na vitu ambavyo vya uswahili. Tunasemaga ni vitu fulani vya uswahili vya mtaani. Aina noma. Hivi safari yako ya mbali zaidi kusafiri kwa kutumia basi, ilikuwa unatoka wapi na kwenda wapi? Tanga kwenda Mbeya. Hii ilikuwa safari ndefu sana kwangu, yeah. Unafikiri kungekuwa na kanuni ya kusafiri kwa passport kupitia basi, hii safari ungeenda kaka? Passport kutumia ingekuwa nakata kwa hela, ilibidi tu utaenda utafanya njia gani? Kutokana maybe kuna ishu kubwa lazima utaenda. Kwa passport tungeenda zetu Mbeya fresh. Ah, Mbeya tungeenda, yeah. Aina noma. Kipi sasa tukifahamu kutoka kwako Vancouver? Kitu ambacho kwangu wakifahamu, mimi ni mtu wa watu, ni mtu mwenye upendo, ila ni mtu serious sana. Hivi kwa upande wako, kipi bora? Kufumaniwa au kufumania? Kufumaniwa. Bora ufumaniwe? Yeah. Kwako ni bora zaidi? Sana. Kuliko kufumania? Yeah. Isha tokea hii brother, ukafumaniwa labda? Hapana. Na utarajii kutokea, au una mpango kuja kutokea mbele? Sitarajii, lakini vitu kama hivyo huwezi kutarajia kutoka tarajia, lakini mimi sitarajii kitu kama hicho. I don't know, bali msanii gani unamuelewa sasa ambaye anafanya vizuri sasa hivi katika game yetu ya sasa? Mario namkubali sana. Uko tayari kuwekewa mzigo sasa hivi na kwenda kufanya tarabu? Kama shilingi ngapi? Yote ile kwamba mtu anataka, bwana mimi nataka utoke kwenye Bongo Flava tufanye tarabu. Nikiwekewa mzigo nafanya. Una idea kufanya tarabu? Naweza kufanya muziki yote. Hem, tuanze tarabu kidogo. Ah, sasa sijashika nyimbo za tarabu. Si unatunga kutoka kichwani, unatunga tu. Ah, hapana. Hamna hata nyimbo tarabu ambayo unaifahamu? Ah, hapana. Kuna wimbo mmoja unaitwa Wema Dhina ya Mungu, sijui Wema Dhina nini nini. Unje kuisikilize. Na yani huwa nasikiaga, sija kusikiliza huwa nasikiaga. Ah, lakini uko tayari kuhakikisha tunakwenda kufanya tarabu? Muziki ukiweko tunafanya tarabu. Muziki unalipa sana. Tunaona watu wanamiliki magari na majumba ya kifahari kwa kupitia muziki.
lakini watu waoni kwenye show. Hii kweli? Yeah, hiyo iko, inawezekana. Kwa hiyo tunatarajia kuona mziki wako kaenda kubadilisha vile ambavyo unavitarajia kuvimiliki vikawa kweli kupitia mziki. Ya, muda wote vinawezekana. Sifa mbili za management ambao unataka kufanya kazi na wewe. Kuwa real. Ya pili? Vision. Kungekuwa kuna sheria ya nchi yetu ya Tanzania tunabadilishana wasanii. Yeah. Alafu tuna Diamond atakayo tumbadilishe na msanii wa nchi yoyote ile, tumchukue huyo msanii tumlete Tanzania. Diamond ungembadilisha na nani? Kwa nchi yoyote duniani au nchi yoyote? Nchi yoyote duniani. Yes. Diamond ningembadilisha na Chris Brown. Kumba Chris aje Bongo, Diamond aende Marekani. Yeah. Unafikiri kuna nafasi ya Diamond angeweza kuhandle kufanya vizuri nchini Marekani kwa mziki ambao anafanya? Ya, kwa jinsi alivyo na jinsi ambavyo anakamia, anafaa kabisa. Kwa kibongo bongo, Chris angeweza kusolve hizi harakati? Chris angeweza, kutokana Chris mwenye mnyamwezi kama anavyoonekana. Au sio? Ya. Hapa katikati, program mbalimbali zimeandika kuhusiana na Diamond kukopi nyimbo za wa Nigeria. Yeah. Una uhakika na hili? Sio kukopi. Ni ideas ambazo msanii yoyote au producer huwa wanafanyaga katika hii industry ya muziki. Mtu yoyote ni kupata idea fulani, sometimes unaweza kuwa unaandika kitu lakini zinakuja kama feeling fulani ambazo ni melody za nje. Unajua, siamini sana katika kukosi, siamini kama Diamond anakopi. Yeah. Unaifahamu nyimbo ya binadamu wabaya Diamond Platnumz? Binadamu wabaya? Hapana. Unafahamu? Hapana, kwa jina siyo, maybe labda imbwe. Ile nyimbo ya Diamond Platnumz binadamu wabaya? Hapana, labda ningepata. Basi nakukumbusha tu, kuna moja ya mistari anasema ninachokipata na kula na ndugu zangu. Alimba na Chidi Benz. Hii wabaya alimba mwenyewe? Hapana. Kweli? Kweli, sijui. Unafikiri taifa itakuja kusimama vipi? Ni kweli taifa litakuja kusimama baada ya Diamond Platnumz kutoa ngoma kimshirikisha RATIBA? Yeah, taifa lazima litasimama. Naona kabisa taifa lazima lisimame. Kibumbi kinakwenda kutokea. Yeah. Aina noma mzungu. Chochote ambacho sasa utakaoongea na watazamaji wa CMB Bright TV kupitia Live Talent. Ruksa kuongea na. Yeah, kama nilivyowaambia mwanzo, jina langu la usanii ni EM Vankuva. Tunahitaji support kutoka kwenu, kutokana bila nyinyi sisi hatuwezi. I mean upcoming artist. Yeah, keep supporting hivyo. Hivi ni boy kutoka wapi mzee? Mkoa gani? Tanga. Tanga kubwa. Tanga mjini. Aina noma mwanangu kutoka Tanga. Sasa wanangu wa mikanjuni kule, siji mwakizora, wanangu wa maeneo mengi mwakizaru we. Au sio? Basi mimi nimegonga bwana pale, nimesoma mikanjuni pale secondary school, nimegonga pale na nini, maeneo yangu sana. Ya, huko sivi atusharamba sana. Kwa hiyo uliona kufanyia mziki Tanga labda kuna tatizo kidogo? Hakuna tatizo, ila kwa mimi jinsi ambavyo, sio kwa mimi, yani jinsi ilivyo kwa Tanzania, lazima uje ida ni, yani ndo watu wanasema ni business center hapa hivi. Kituo cha kibiashara hivi. Kwa hiyo hapa ndo mambo yote, utazunguka kote lakini da utakuja, hata kama ni mtalii utaenda Arusha, utaenda wapi lakini utakuja da tu. Tukichanganya timu ya Coast Union kutoka Tanga kule, tukaimix na Yanga bale. Tukaitunga jina la taifa, uenda kafika kombe, finali ya kombe la dunia. Ya naamini hivyo. Tukiochanganya Yanga na Coast tukapata timu ya taifa, tunapata nguvu ya kwenda kombe la dunia. Kabisa, ya. Hakika. Naamini hivyo. Kweli? Ya. Basi ina noma. Wanangu wa Coast kule pamoja na Yanga, tuweza tukaisaidia serikali pia kuconnect hizi timu, tukapata timu moja ya taifa, alafu tukapambana nafasi ya kuhakikisha tunaingiza timu yetu katika kombe la dunia. Sisi itakuwaga wapi, sisi ni wapi, lakini yote kwa yote niwashukuru pia wale ambao walikuwa pamoja na sisi kwenye Live Talent. Nilikuwa na ndugu yangu hapa anaitwa IM Vankuva kutoka Tanga, lakini ile jina bwana anakuambia kalipata huko nchini Marekani kwa dadangu. Kwa dadangu Mangi Kimambi. Kwa hiyo mtaa inawezekana Mangi Kimambi anakaa karibu na umtao. Nadhani atakuwa anajua lakini sio karibu. Vankuva. Yeah. Haina noma kama iko yenyewe, basi kheri, endelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu mbalimbali ya kijamii, Instagram, Twitter, Facebook, YouTube, pale tunatumia CMB Bright TV.
Offer. IVT Victory Company Limited. Tunakubusti kwa offer isiyotoboa mfuko wako. Kama ifuatavyo. Tuna audio records. Tunafanya audio mbalimbali. Pia tuna video production. Tunafanya video zenye ubora wa kimataifa. Kama vile muziki, movie, kitchen part, birthday, sendo, harusi na matukio mbalimbali. Pia tunafanya editing za aina zote. Tunao wataalam wenye ububezi wa hali ya juu. IVT Victory Company Limited. Tunapatikana nchini Tanzania, jijini Dar es Salaam. Wasiliana nasi kupitia nambari jumlisha 255718023191 au kwa barua pepe internationalvictoryoftalent@gmail.com. Yote mnakaribishwa.